Adam Jesus Christ. Every covenant ni may break. I break if a covenant. Ni may break even every oath. Kila mapatano umeweka na mapepo. Kila mapatano umeweka na huyu msichana. Hamna nguvu tena. Hamna nguvu. Hamna nguvu. In the name of Jesus Christ. Zima gajima da gushize juru da kwi bise da gushize juru da kwi mungorare na chura da gushize juru da kwi bise da gushize Kukoe uchirizira oh garagwa ugaragwa bushize umari nyota kukoe uchirizira oh garagwa ugaragwa bushize Dagushize juru dakwimitse Dagushize juru dakwimitse Dagushize Dagushize juru dakwimitse Dagushize Dagushize juru dakwimitse Dagushize juru dakwimitse Ongorane za chunga Dagushize juru dakwimitse Dagushize Iko hapa Dagushize juru dakwimitse Name of Christ Jesus Jina ambalo liko juu ya majina yote The name dakwimitse Hata huyo mtoto Dagushize Huyo mtoto ametolewa mbuzi Every evil covenant huyo Mapepo inasema huyu mtoto ni wao asiombewe Na mimi nimetangaza mtoto huyu Iyo mbuzi wametolewa Usitole wangu wa mbuzi Ati muenda umashambani kuchinjiwa mbuzi Katoto kamezaliwa We Hizo ni evil covenant Haya huyu mtoto Kondo yake ni damu ya Yesu Kondo Kristo Yesu ndiye wake Huyu mtoto amebarikiwa Spirit, body and soul Mpeleke pale kwa madhabahu Sijamalizana shikae pale Shakarabasa Rikarabayantarabina Rikarabashekete Yante Rantari Dinarabashanda Rakarabagantarabarabasa Baba nimeinua nafsi tano ziko hapa Five people, five souls Ambazo zinatumika na ufalme wa shetani Wa kwanza nimenena damu Wa pili nimenena damu ya Yesu Watatu nimenena damu Waine nimenena damu Na watano Mungu amekupatia uponyaji Mepona siku ya leo Haya mtoto huyu nimemdedicate kwa mikono ya Yesu In Jesus Christ mighty name Na spirit body na sura ya mtoto imebarikiwa Na hawezi tolewa kafara Wewe kuja hapa wakuniua Wewe Hii mikono unarusha rusha. Naona wanaume wamekuzunguka.
Ninajua nimeharibu kazi zile shetani mnafanya kwa huyu msichana. Mumemtumia akiwa instrument. And I command. Upate nguvu wapi isipokuwa hiyo mikono ianze kuchomeka moto. Mikono ichomeke kabisa. Mikono pata moto, mikono kichwa mikuu. Inakanyaga mikuu pata moto. Angalia hapa. Wewe. Look at me. Kuanzia siku ya leo. Sema Bwana Yesu. Sema Yesu. Gadgeti zote zimetumika, nimevunja zote. Huyu msichana mdogo of blood covenant, mahali damu ilimwagika ya mwanadamu, ndio spirit yake ikawekwa agano. Kwa damu ya Yesu amekombolewa. Kiganza mkono yako imeshika moto. Hiyo mikono zewa na mjimbere yao. Na ukae. Unaitwa nani kuja? Unaitwa nani? Juhoru morera ndavya. Bwana taka kujua. Nani kwa hapa? Unaambia uniue. Kikanza chawe. The attack. The name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Hiyo mikono nimetangaza moto. Mitono moto, kichwa moto, kumu moto. Spirit yako fire. Fire the Holy Spirit. Fire the Holy Spirit. Let the fire rain. Let the fire of the Holy Spirit rain. Jesus Christ the mighty. Guyu nere tu kuoko kwa. Kikreme hii mafukara kwa nchawe. In the name of Jesus, nimeomba kwa Esther kubarikiwe.
kitanda chake kibarikiwe. Spirit ya Esther ibarikiwe. Wewe msichana umetumwa na mission kwa